Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, mimi naitwa Abdalla. Huyu ni mtoto wangu ambaye alikuwa mgonjwa ya kohozi, ambapo iliendelea karibu miezi minne, na mtoto alikuwa anakohoa, hata kutulia pia alikuwa hatulia halali vizuri. Kohozi ilikuwa inamsumbua. Tukaja tukapata habari ya Dr. Abubakar ambaye anaishi Kanyageni hapa, ndio tukafuatizia. Na kliniki yangu ana kliniki kabisa hapa, yeye mwenyewe anatibu hapa vizuri. Tukaja tukakutana naye, tukamwelezea shida zetu, na alhamdulillah alipoanza tu matibabu kohozi ikasimama na hatukusikia tena hadi mpaka leo. Mashaallah. Alhamdulillah, mtoto ametulia, hana shida yote na kohozi pia imesimama. Mashaallah. Unasema alikuwa na shida miezi mingapi kukohoa? Zaidi ya miezi minne alikuwa. Allahu Akbar. Na ulikuwa ukimpeleka wapi na wapi? Hospitali? Hospitali tumeenda nyingi sana. Naam. Madawa ametumia, imekuwa imejaa mfuko nzima ya madawa. Allahu Akbar. Kila aina. Na ulikuwa ukiniambia kila dakika moja alikuwa kikohoa. Anakoa hata hawezi, alikuwa hata hana raha. Alikuwa mbaya, akili yake pia ilikuwa kama imechanganyikiwa kwa sababu kohozi, kula hawezi. Naam. Basi shida tu hiyo kohoa. Naam. Na sasa hivi umesema baada mimi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tulipomhudumikia tiba hii ya hijama, ukasema ndio basi tena. Hata tiba yenyewe pia ilikuwa haijamalizika. Allahu Akbar. Alipoanza tu alhamdulillah, kutoka hapo hadi mpaka leo. Naam. Alhamdulillah, mtoto ametulia kabisa, hata hatujasikia kikohoa. Allahu Akbar. Na vipi, na leo ilikuwa mnkuja kwa sababu ya nini? Leo ilikuwa tumkuja atumalizie. Naam. The second treatment yake. Sadakta. Lakini tumegundua yeye pia anasaidia na matatizo hapa ya shingo. Naam. Anasikia kukaruzika hapa. Naam. Ndio Dr. Abubakar anatuambia at least tumpatie wiki moja, tuone kama kuna shida hapa pia. Tuje tumtibu pamoja. Sadakta. Naam, mashaallah. Naam. Na mama wasemaje kuzichangia kidogo? Alhamdulillah, mimi nashukuru kwa ile tiba uliyompatia ya hijama. Naam. Na sasa tunamleta na hiyo tiba nyingine, twaomba atulie pia inshallah katika hiyo koo yake, vile asikia kama kuangurika. Naam. Tuomba Allah inshallah apate matibabu na azidi kupata shifa inshallah. Naam, mashaallah. Naam. Na ilikuwa unasema amesumbuka sana mwanae kwa madawa? Naam, hata tulimpeleka pia kwa daktari wa moyo. Naam. Tulimpeleka pia. Allahu Akbar. Kila madaktari tumwangalia, mara infection isokwisha. Naam. Lakini alhamdulillah twashukuru tulipoelekezwa kwako Kanyageni msikiti ya Barawa hapa. Naam. Tunamleta na alhamdulillah kwenye kliniki yangu. Naam, kwenye kliniki yako. Naam. Twashukuru alhamdulillah. Naam, ulikuwa usema mpaka miti shamba ilikuwa mpawa, sijui hizo dawa za Kiswahili yani. Naam, alipewa ambapo sijui kulainisha makohozi, vile alikuwa kikohoa kohozi kikavu kabisa. Naam. Lakini pia hazikumtuliza. Naam. Na hii tiba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa, alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam. Yamesangaa kabisa ama imemfaa? Imemfaa. Naam, mashaallah. Pale kuanziwa tu. Naam. Alhamdulillah, na mpaka sasa hatujamsikia kikohoa. Sasa baba na mama mtausia, hebu mwanzo tumsikize mtoto mwenyewe. Kijana wasemaje? Nashukuru Mwenyezi Mungu. Wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi kikohozi vipi? Nashukuru. Kimetulia. Kinachokusumbua sasa hivi nini? Koo. Inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakufanya hijama, tutakupeleleza ndani ya wiki inshallah. Alafu inshallah itaondoka biidhnillah. Utahusia nini baba na mama kuhusu Waislamu kwa habari ya kwa upande wa tiba hii inshallah? Kwa upande wa tiba hii ningeomba tushikamane, na hii ndio tiba. Naam. Hakuna tiba zaidi ya hii, madawa nini yote yatuzidisha maradhi. Sadakta. Naam. Tiba hii ya hijama ni tiba ambayo tumewekewa sisi Waislamu na soko Waislamu pia. Sadakta. Naam. Mashaallah. Na mzee wasemaje, baba watoto? Nashukuru kwa Mungu. Hijama ametuwekea ndio tiba. Naam. Hospitali ni kupoteza pesa na kuongeza ugonjwa. Naam. Lakini hijama ni njia ambayo inatusaidia kwa ugonjwa yote. Mashaallah.
Kwa hivyo hijama ndio ni dawa, ni tiba hiyo basi. Jazakallah khair. Mwenyezi Mungu ajalie kula la kheri Amin. nyinyi na kisasi chenu inshallah. Mungu awabariki, awape afya na furaha inshallah. Basi inshallah. Amin inshallah. Jazakallah khair. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Salam. Asante.